yo, that's a boy. Olero le rame akina meko TV. Kudaha neho mushie, weigwewe mushie. God bless you, God bless you. Machina yangu sio mwingine, the prophet, Dr. Victor Kanyani. Today is a very important day. Kuna mambo yalifanyika on Sunday, kuna mchana ambaye alikuja kutoka kule Ukambani. Akaletea kondom katika madhabahu na mafuta. Na sikujua intention yake sana, lakini nilinyamaza kwa sababu kutoka ni join TikTok nilisema ya kwamba nimeikia TikTok kuwabadilisha watu, na ningetaka wale vijana wako huko ambao ni gay, ni homosexual, wabadilike, maana wengi hawana watu wa kuwabadilisha, wengi hawana watu wa kuwasaidia, wengi wanawakisaiza, wanawatoa makosa, lakini hawana watu wa kuwabadilisha. Kwa hivyo niliingia TikTok kwa ajili ya kubadilisha watu, na kuna ambaye alileta kondom na akaleta mafuta, na sitasema nilifurahi ama nilikasirika, but nimesema leo saa 4 ya usiku nitakuwa hapo na nitaleta huyo msichana aweze kuelezea kwa nini alikuja madhabahu akiwa amebeba kondom katika madhabahu. Na Mungu akubariki. Kwa hivyo tuonane leo saa 4 ya usiku, nitakuwa na address hiyo jambo, na watu wengi walihudhuria ibada ya Sunday na wakaona hiyo kitu. Kwa hivyo don't worry, leo saa 4 tupatane TikTok. Je, utakuwa saa 4 ya usiku uweze kufuatilia hii story ya msichana kutoka Ukambani? Usikose.